Fundo mbili, hebu niseme. Ameondoka yeye. Kama kaenda na kamba. Wale kule wote wamekagua na mfahamu wote. Katika hali ya kushangaza wengi, bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 70, mkazi wa mtaa wa Mbirani, kata ya Kidongo Chekundu, halmashauri ya manispaa Tabora, amejikuta katika hatari ya kutaka kupigwa na wananchi wenye hasira kali kwa kile kinachodaiwa ameua binti anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 kwa njia za kishirikina. Usiku mtoto alizidiwa, ndio nilipokuta tumbo lile limejaa. Alikuja kumalizia na walikuwa wanamjaza upepo hawa. Mama mzazi wa kijana huyo anayefahamika kwa jina la Agnes Focus amesema tukio la kifo cha mwanae limetokea siku chache tu wakati bibi huyo alipofika nyumbani kwake akiomba eneo la shamba kwa ajili ya shughuli za kilimo, ambapo Agnes amesema muda mfupi baada ya bibi huyo kuondoka, mwanae alianza kuvimba tumbo ghafla, hali iliyoendelea kuzorota hadi kufariki kwake. Usiku kucha mimi silali, wanamtembeza kwangu. Nilimpigia simu James usiku. Mpaka wao wote nimewapigia ndugu zangu, watoto wanalia kweli. Nafsi ya marehemu nakaa namtembelea. Unanifanyia nini hivyo? Na yeye sio yeye peke yake, ana kikundi. Na utasema unakotembelea wewe, mara nyingi sana shinda pale. Sasa wewe kama umekuagiza, naomba uniletee mwanangu. Msamaha mimi siwezi nikakuomba msamaha, naomba uniletee mtoto wangu. Na lile shamba lile kuja siku ya kuomba, na ndio ilikuwa shamba, nikupe kaburi la mwanangu. Naomba uniletee mwanangu. Na hapa hutoki. Kama viongozi wote wanakuja kuniwatania hapa, nataka mtoto wangu. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, kama wengi ambao wanapenda kutumia msemo huo. Na hii leo bibi huyo amefika nyumbani hapo kwa ajili ya kukiri na kuomba msamaha, jambo ambalo lilizua tafrani na kuacha maswali mazito kwa baadhi ya wananchi wakihoji kulikoni. Akihojiwa na baadhi ya mashuhuda waliokuwepo wakati wa tukio hilo, bibi huyo amekataa kuhusika na tuhuma hizo kwa madai ya kuwa yeye sio mchawi na wala hajihusishi na masuala yoyote. Mimi sirogi. Ila ulituma. Ushauri unasema hivi mimi ni mchawi. Usilie sasa, tuambie sasa. Kwa hiyo ulikuja kuomba msamaha nini? Tena nikwambie. Mambo yakiisha sinaisha tu, mimi mbona niko hizo watoto wengi jamani. Nalia. Nikafikiri kumbe mambo yengine yameshatoka, kumbe bado analia na mwanao. Anisamehe kwa hilo. Nakusamehe. Sasa kusamehe umefanya nini? Kuomba shamba, utanitengenezea pale nilime na mimi tumatembele. Kwa hiyo lolote ndo kosa. Ndio akasema wewe ndi huni mtoto wangu. Mimi narogaga mtu. Bikira Yesu. Alipofika hapo akasema, mama samani, mimi unanikumbuka? Akasema nilikuja hapa kuomba eneo la kulima. Akamwambia hiyo tani vipi? Msamani kwa yaliyotokea, najua mtoto siku ile nimekuja, mtoto wako alikuwa anaumwa sana, lakini mimi sio mchawi. Akamwambia kwani wewe nani kakwambia habari za uchawi? Hamna, mimi uchawi sio mimi mchawi, ila mimi nilipewa uchawi. Mama yangu akaanza kukasirika, akasema yani unakuja kuniambia habari za uchawi na kuhusu mwanangu wakati unajua hata wiki 2 za msiba zijapita, ina maana wewe ndio unahusika? Hamna, mimi sijahusika, ila uchawi nilipewa. Ndio hapo mama yangu akaanza kugombana naye hapo. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kambirani, Shabani Katemla, anadai kuwa hali ya bibi huyo haikuwa ya kawaida, kwani alikuwa amelewa, hali ambayo imempelekea kutoamini kama bibi huyo ni mhusika wa kifo hicho au la. Bibi nilikuja kugundua kwamba bibi amelewa. Kwa kama bibi amelewa, mtu yote mlevi, afu umri wa miaka 70 na kuendelea, maana yake akili inarudi utoto, kwa anaweza kuopoka lolote. Kwa hiyo nikatambua kwamba nikiwa kama kiongozi nikachukua jukumu la kuwapigia simu jeshi la polisi ili waweze kufika eneo husika ili waweze kumchukua bibi kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa sasa wakazi wa mtaa wa Kambirani wanasema tukio hilo limewaacha midomo wazi na mioyo yao mizito, wakidai kuwa si kila kifo ni cha kawaida, vingine huja na alama zake, huku akisubiri hatua zaidi kutoka katika vyombo husika. Kutokea Tabora, Elia Baraka.